Mwanaume mmoja alikwenda porini kwa malengo ya kuwinda. Akiwa katika shughuli yake ya uwindaji, akamwona ndege. Alipomwona ndege, akavutiwa naye, hivyo akakusudia moyoni mwake kumkamata ili ampeleke nyumbani kama mapambo, maana ndege alikuwa mdogo, pengine hata kwa kitoweo hatoshi. Basi yule baba alimnyemelea yule ndege kimya kimya, pole pole, na kisha akamkamata. Alipomkamata yule ndege, jambo la ajabu lilitokea. Yule ndege aliongea, akamwambia, bwana wangu, ninakuomba uniachie niende zangu, kwa kuwa endapo utaniachia mimi, nitakupatia ushauri wa aina 3 ambao utabadilisha maisha yako kabisa. Yule mwanaume alishangaa, moja, ndege anaongeaje? Lakini pili, eti ndege ana ushauri kwangu. Kwa kuwa ndege hakuwa akishawishi kwa kitoweo, lakini yule baba akaamini maneno ya ndege na akamwachilia. Ndege akaruka kutoka mikononi mwa huyo baba na akaelekea kwenye tawi la mti uliokuwa karibu naye. Kisha huyo ndege akampa ushauri namba 1, akamwambia, kamwe maishani mwako usiamini jambo lolote ambalo haliingii akilini mwa mwanadamu. Chochote unachoambiwa kithibitishe, ndipo ukiamini. Ukishindwa kuthibitisha jambo, usiliamini maishani mwako. Ndege yule akapaa zaidi, akaenda juu ya tawi la mti. Alipokwisha kutua, akamwambia ushauri wa aina 2. Akamwambia ushauri wa pili ni huu: maishani mwako usije kujilaumu wala kujihukumu wala kujiadhibu kwa makosa uliyoyafanya maishani mwako daima. Pale ufanyapo kosa lako, kubali, ujisahihishe na usonge mbele, lakini epuka kujihukumu, kujilaumu na kujiadhibu kwa mambo yote uliyoyafanya tofauti maishani mwako. Lakini ndege akatoka kwenye tawi la mti alipokuwa, akapaa juu zaidi ya ule mti. Ghafla akamwambia, wewe ni mjinga kweli kweli, kuniachilia mimi na kuondoka. Umeshindwa kupata thamani kubwa iliyopo ndani mwangu. Mimi hapa nilipo nina madini makubwa ya thamani kubwa, ambayo kama ungenichukua ukanichinja, ndani mwangu ungepata madini ya thamani ambayo yangekupatia utajiri ambao usingeisha maishani mwako. Yule baba akajilaumu, akasikitika kweli kweli, kwa nini nimemwachilia huyu ndege? Akathubutu kujitamkia ya kwamba mimi ni mjinga kweli kweli, ninajuta kwa nini nimekuachilia. Yule baba akasema, basi kwa kuwa nimeshapoteza nafasi ambayo ningeitumia kupata utajiri, naomba tu unipe huo ushauri wa 3. Ndege kashangaa, akamwambia, unaombaje ushauri wa 3 wakati nimeshakupatia aina 2 za ushauri na umekwisha uvunja? Nilikwambia usiamini kitu chochote ambacho hakiingii kwenye akili ya mwanadamu, lakini wewe ghafla tu hapo umeshaamini ya kwamba mimi hapa ndege mdogo namna hii eti nina madini ya thamani ambayo yanakufanya kuwa tajiri. Lakini kama hiyo haitoshi, umejilaumu na kujihukumu kwamba wewe ni mjinga kwa kuniachilia niende. Umejuta kwelikweli. Lakini kwa kuwa umeniomba ushauri wa 3, ni huu hapa. Ushauri namba 3 ni kwamba daima maishani mwako jitahidi kutumia vile ulivyo navyo
kabla hujatafuta vitu vingine zaidi, kwa kuwa maisha hutupa vitu vingi pale tunapotumia vile tulivyo navyo. Na mimi katika tafakari hiyo ya mfano wa mwanaume na ndege, nimefikiri ya kwamba maishani kuna mambo mengi yanatokea ambayo tunayaamini, lakini kiukweli yanakwenda nje na fikra ya mwanadamu. Unapotamani kuamini jambo, lazima ulithibitishe. Taarifa uliyoipata chanzo chake ni thabiti na kweli, ndipo uamini jambo. Watu wengi wametapeliwa na wamejikuta wametuma hela nyingi. Wengine wamejikuta wamedhurika kwa kuwa waliamini vitu ambavyo hawavithibitishi katika uhalisia wake. Lakini pia duniani tulipo, tuna mapungufu, tunafanya makosa mengi na mapungufu mengi. Pale ufanyapo tofauti na matarajio yako au jamii, hutakiwi kujihukumu wala kujilaumu, bali ni kukiri makosa yako na kisha kuendelea na maisha, huku ukiwa umebeba mafunzo ya kwamba makosa hayo hayatarudia tena maishani mwako. Lakini mwisho, jifundishe kutumia vile vidogo ulivyo navyo ili vikuletee mengi unaotamani kuwa nayo maishani mwako. Elisha Mahubi, Imani, Sayansi na Usomi.